Karibuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia aina za sentensi. Kwanza ni vizuri tutaje maana ya sentensi, kwa maana siku hizi kwenye mtihani wa kuhitimu kidato cha nne wameanza kuegemea sana katika kueleza maana ya misamiati tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo sentensi ni neno au fungu la maneno yenye kujitosheleza kisarufi na kimaana. Hapa tunasema nini? Sentensi inaweza kuwa neno moja au inaweza kuwa zaidi ya neno moja. Kwa hivyo inaweza kuwa ni fungu la maneno. Na ni muhimu ujue kuwa lazima sentensi ijitosheleze kisarufi na kimaana. Kujitosheleza kisarufi ina maana lazima iwe inaridhisha. Sarufi yake inaridhisha, na pia lazima maana iwe imekamilika. Hayo mawili ya sentensi ambayo lazima uyataje. Lazima sentensi iwe inaridhisha kisarufi na lazima iwe inatoa maana kamili. Kwa hivyo kuna aina tatu za sentensi katika lugha ya Kiswahili. Kuna sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Tuanze kwa sentensi sahili. Kwa sentensi sahili huwasilisha wazo moja, na pili huwa na muundo sahili. Yaani tukisema kuwa na wazo moja ina maana gani? Ina maana kuwa sentensi sahili huangazia jambo moja katika fikra ya mtu. Yaani wakati fulani ni kinachofikiriwa na mtu wakati huo. Na pili, vile tumesema sentensi sahili huwa na muundo sahili, ina maana kuwa huwa na muundo ambao ni mwepesi. Kwa sababu kumbuka kuwa sentensi sahili ni simple sentence. Kwa neno sahili ina maana ya simple. Kwa hivyo muundo wake ni mwepesi. Yaani muundo ni sentensi ilivyotengenezwa. Kwa vile vijenzi vyake ni sahili. Hivyo tuangalie mifano ya sentensi sahili. Sentensi ya kwanza, anakula. Sentensi anakula ni sentensi ya neno moja, kama nilivyokueleza. Kumbuka kuwa sentensi inaweza kuwa neno moja au fungu la maneno. Hivyo anakula ni wazo moja, kule kula. Pia taangalia vijenzi vyake ni sahili, neno tu moja. Sentensi ya pili, twende shuleni. Wazo pia hapa tunasema ni sentensi sahili kwa sababu wazo ni moja, ni kwenda. Tunasema twende shuleni. Muundo vile vile unaona vijenzi vyake maneno mawili. Tatu, nipe vitabu vitatu. Wazo hapa ni moja, ni wazo la kupewa. Vile vile muundo wake ni sahili kwa sababu vijenzi vyake ni vile sahili, yani angalia maneno ni matatu tu. Ili kuna sentensi ambatano. Ukipenda iite sentensi ambatani. Sentensi ambatano ni iliyoundwa kwa kuunganishwa kwa sentensi sahili mbili. Kwa hivyo unapata kuwa zile sentensi tumezungumzia hapo awali, sentensi sahili mbili zikiletwa pamoja zinaunda sentensi ambatano. Hata kuna wakati mwingine si sentensi sahili mbili, zinaweza kuwa zaidi. Na pili, ili kujua kama hii ni sentensi ambatano, lazima kiunganishi kiwepo. Kiunganishi kinaleta pamoja na kuunga sentensi hizi sahili mbili. Viunganishi ambavyo vinaweza kutumiwa ni kama vile na, lakini, wala, tena. Viunganishi ni vingi tu. Mimi mwenyewe huwa nasisitiza kuwa ukitaka kujua sentensi ambatani kwa urahisi sana, tafuta tu kiunganishi. Ukitafuta kiunganishi kwanza, moja kwa moja utaweza kuona sentensi hizi zilizounganishwa kwa urahisi. Angalie mifano katika sentensi. Wanafunzi waliondoka lakini mwalimu alibaki. Katika sentensi hii ambatano, kiunganishi ni kipi? Ni lakini. Ukipata kiunganishi lakini, utaweza kuona kuna sentensi sahili mbili pale. Wanafunzi waliondoka, vile vile kuna sentensi ya pili, mwalimu alibaki. Sentensi ya pili, Rali anafagia nyumba na Saida anapanga viti. Jiulize
kiunganishi ni kipi? Kiunganishi hapa ni na. Ukiona kile kiunganishi na, unaona zile sentensi moja kwa moja. Sentensi sahili ya kwanza ni Pali anafagia nyumba. Sentensi sahili ya pili ni Saida anapanga viti. Hiyo ni sentensi ambatani au ambatano. Na tatu, kuna sentensi changamano. Ukiulizwa sentensi changamano ni gani? Sentensi ambayo huwa na vishazi viwili. Yaani ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Je, unakumbuka somo letu la awali kuhusu vishazi? Tafadhali bonyeza link pale chini ili kujikumbusha kuhusu vishazi. Lakini kwa sasa tu nitakukumbusha kuwa kishazi ni neno au fungu la maneno lenye kiima na kiarifa. Hapa katika sentensi changamano tukisema kuwa lazima sentensi changamano iwe na vishazi viwili. Na maana kuwa na kishazi tegemezi na kishazi huru. Mbona kishazi huru kimejisimamia lakini tegemezi hakijakamilika maana? Pia nitaje kuwa kishazi si sentensi, ni fungu la maneno tu. Kwa sababu tu kishazi huru huwa kimekamilika kimaana. Kwa kiasi fulani wakati mwingine kinakuwa sentensi iliyokamilika. Ili sentensi changamano inaweza kuwa na kirejeshi o au amba. Au katika sentensi hii hii changamano kukawa na hali ya masharti pale. Kumbuka hali ya masharti inawakilishwa na ki, ge, ngali au geli. Masharti hapa ina maana ya pasi na kukosa, yani bila kukosa. Yani kama mtu analazimisha. Wakati wote mimi huambia wanafunzi wangu, ukitaka kujua sentensi changamano kwa urahisi, kuna wazo moja lililokamilika pale na kuna moja ambalo halijakamilika kwa sababu kuna kishazi huru na tegemezi. Kuna wazo moja ambalo lilikamilika ni upande wa kishazi huru na moja ambalo halijakamilika ni kishazi tegemezi. Ni muhimu sana tu ili uone kwa urahisi, ukiangalia tu hivi unaona. Futa kama pale kuna kirejeshi o au amba au kama kuna masharti. Yaani ile sentensi kama inaonyesha ule yani kulazimisha ni kama bila kukosa. Yaani kama kuna masharti ya kinge, ngali au eli. Hebu tuangalie mifano katika sentensi ndio uelewe. Sentensi ya kwanza, aliyewasili mapema zawadi. Kwa tayari unaona kirejeshi katika kitenzi aliyewasili, ile ye o kirejeshi. Hivyo moja kwa moja unajua sentensi ni changamano. Ukitaka kujua katika sentensi hii kishazi huru ni kipi na tegemezi, unakiona au wazo lipi lililokamilika na lilipi halijakamilika? Aliyewasili mapema ni kishazi tegemezi, zawadi ni huru. Sasa tu kuambia mtu mzawadi, sentensi ikawa imekamilika na imetoa maana iliyokamilika. Tuangalie sentensi ya pili. Sentensi ya pili ni nitamwambia nikimpata. Sentensi hii vile vile ina masharti. Katika kitenzi cha pili nikimpata, kuna ki ya masharti. Vile vile sentensi hii ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Nitamwambia kishazi huru. Sababu wazo limekamilika. Ukisema tu nitamwambia inatosha. Lakini ukisema nikimpata, wazo halijakamilika. Nikimpata alafu nini? Pia pale kuna masharti. Kwa maana hiyo sentensi ni changamano. Na sentensi ya mwisho katika mifano hii ya sentensi changamano ni tulipokuwa chekechea tulicheza sana. Hii ni sentensi changamano sababu kwanza ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Je, ukiona kishazi huru tulicheza sana. Sema tulicheza sana, wazo limekamilika, licho kishazi huru. Kishazi tegemezi ni tulipokuwa chekechea, wazo halijakamilika. Yaani nini kilifanyika mlipokuwa chekechea? Vile vile kuna po. Ile po pale inaonyesha hii ni sentensi changamano. Tuangalie sentensi zifuatazo kubainisha kama ni sahili, ambatano au changamano. Sentensi ya kwanza ni kukimbia kwake litushangaza sisi wote. Hii ni sentensi sahili. Kumbuka tu
tulisema kuwa sentensi sahili huwa na wazo moja. Tukasema kuwa wazo ni jambo linaloangaziwa katika fikra ya mtu wakati huo. Kinachofikiriwa hapa ni kukimbia. Yaani jinsi ambavyo alikimbia. Na kule kushangaza, yale matokeo tu ya baada ya wao kuona jinsi mtu huyo alivyokuwa anakimbia. Kwa hivyo wazo kuu hapa ni moja, kukimbia. Ndio maana tukasema ni sentensi sahili. Pia uwezo ukasema kuna ki ya masharti. Hapana, ile kiko pale ni mzizi au ni katika ule mzizi wa kimbi. Yaani katika neno kimbia. Tuangalie sentensi ya pili. Ukifanya bidii utaenda chuo kikuu. Hii hapa ni sentensi changamano kwa sababu kuna ki ya masharti. Kumbuka tulisema masharti ni pasi na kukosa, yaani bila kukosa. Ukifanya bidii lazima utaenda wapi? Chuo kikuu. Kumbuka kuwa tulisema sentensi changamano inaweza kuwa na kirejeshi o au amba au ikaonyesha hali ya masharti. Sharti, nge, ngali au ngeli. Pia tulisema kuwa sentensi changamano huwa na vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Katika sentensi ya ukifanya bidii utaenda chuo kikuu, utaenda chuo kikuu ni sentensi ambayo imekamilika, maana kishazi huru, na ukifanya bidii ni tegemezi kwa sababu au wazo halijakamilika. Ukifanya bidii halafu nini kitafanyika? Haijakamilika. Tafadhali niandikie maoni pale chini kama umeelewa. Je, unataka nishughulikie nini kwenye video inayofuata? Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.